Watu wakule bangi. Yesu! Watu wanyonye moto. Jesus is Lord! Sasa, wale wa Ruto, waende wheelbarrow. Wale wa Raila, waende 6K. Na wale wa wajackoyah, waende bangi. Naona? Acha tujaribu wajackoyah. Tupe wajackoyah. Watu wakule bangi. Yesu! Watu wanyonye moto. Jesus is Lord. Watu wanyonye moshi. Hey! I am meeting me by me.